Moses Wanyonyi, Kasisi Moses Wanyonyi, Sebedaya mchungaji wa Deliverance Church pale Kitale, na katibu mkuu wa Western Region Cleargy Association. Tumekutana hapa leo, tumefanya maombi kwa sababu ya inji yetu na uchaguzi wetu. Jambo moja tunataka ni amani ikaweze kudumishwa kama kanisa, kama wahubiri. Tunasema tunataka amani, kila mwanasiasa au kiongozi ajiepushe na usemi wa kuweza kutatanisha. Kila mwanasiasa anakaribishwa sehemu zote za Kenya akaweze kutembea, na iwe ni amani, si ya kugawanyisha. Kelipenda tu kusema ya kwamba mwenye atakaye faulu atatawala Kenya hii, hau katika mahali pale popote, iwe ni kwa kaunti yako tawala. Ukishindwa kubaliana na yule mwingine, kiongozi kuchakuliwa na Mungu. Kama wahubiri tumesema ya kwamba iwe ni Azimio, iwe ni Kenya Kwanza, Mungu akichagua mmoja wao tutakubali na Kenya itaenda mbele. Mungu akaweze kubariki sana wanafunzi wa kidato cha 4, mmeanza mtihani. Tunawatakia heri na fanaka, tunaomba mkaweze kufanikiwa, na tunaomba ya kwamba nafasi zitapatikana kwenda vyuo vikuu na katika hizo vyuo vingine vya katikati. Asanteni, Bwana wabariki sana. Amen.